Umdhaniae ndiye siye. Waweza pata kijana barobaro mwenye umri wa makamu, kajikubali na kujizatiti komba kapata jiko. Agalabu kijana kajitosa ndani ulingo wa mapenzi, lakini kasao kwamba wakati wote jiko haliwaki. Wakati wa mvua jiko likiwachwa nje, makaya yaloe maji jiko haliwezi waka. La hasha. Hivyo basi kijana kakula huu na hasara juu. Ndani ya maisha tunayoishi, marafiki, maswahibu na hata wapenzi wa karibu ni wengi. Lakini Waswahili walisema kikulacho kingo ni mwako. Hivyo basi hakuna adui ambaye ana uwezo wa kukuangamiza ama kukuduwaza. Anayeweza kukuangamiza ni rafiki wa karibu ama mpenzi. Kwani kamba wakati wote hukatika pabovu. Hivyo basi ikumbuke kwamba umdhaniae ndiye rafiki, swahibu ama mpenzi wa kweli. Anaweza kuwa kawasie. Na hiyo basi ndio usio wangu.